Nataka tuende katika kipengele cha pili. Habari ya mavazi ya mwanamke au mwanaume. Swali la wengi linauliza, je, mtumishi kuvaa suruali ni dhambi ama sio dhambi? Na mimi nataka nikwambie, kuvaa suruali au kuvaa sketi ama nguo yoyote ya kike kwa mwanaume ni dhambi mbele za Bwana. Lakini kuvaa suruali, kuvaa pesi, kuvaa yani bukta kibinti ni dhambi mbele za Bwana. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 inasema hivi: mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamke mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Narudia tena, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Sikiliza, ewe mwanamke uliokoka, suruali unayoivaa ilistahili avae mume wako. Haiwezekani mume amekuoa anavaa suruali, na wewe unasema umeolewa na mwanaume, lakini unavaa suruali na mume wako anavaa suruali, na unasema umeokoka, na Biblia inakuambia katika Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume. Hasa mavazi yampasayo mwanaume ni yapi? Ni mavazi yanayohusiana na muonekano wa kiume. Duniani hakuna suruali ya mwanamke, kuna suruali ya mwanaume tu, isipokuwa ni nguvu ya adui imeamua kutengeneza kama ina modify kwamba hii ni suruali ya mwanamke, kwamba tumebadilisha, ni kwamba hivi zipu itaonekana huku, kishikizo kitaonekana huku, au huku kutakuwa kama kuna kashepshepu, ili kuonekana kwamba hii ni ya mwanamke. Lakini huo ni uongo wa kipepo uliokaa kisaikolojia. Nataka nikwambie, Biblia inazungumza mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume. Wewe mwanamke uliyeokoka, nini kinachokufanya mpaka ishifikia hatua ukose mavazi ya kujistiri? Ukose mavazi ya kujistiri, maana yake inafikia hatua unaamua kutafuta suruali ya wanaume unavaa wewe, umekosa mavazi yako. Lazima uwe kielelezo. Unapookoka, mavazi ya kiume uachane nayo. Na sasa hivi unakuta mwimbaji wa nyimbo za injili amevaa suruali, na yeye anasema unajua tunaendana na wakati. Wewe mwimbaji wa nyimbo za injili, suruali ni za nini? Wewe mama mchungaji, suruali ni za nini? Na hayo maumbile yako yalivyo makubwa, unavaa suruali ya nini umeokoka? Halafu unapita mbele za waumini wako, mama mchungaji umefungasha hapo na makalio yako, mama mchungaji umevaa suruali. Halafu unasumbua vijana wako, hawaongei tu hao vijana wa shirika wako, lakini unawaingiza majaribuni kwa maumbile yako. Nataka nikwambie, kwa sababu ninyi wanawake Mungu amewaumba tofauti na wanaume. Unapovaa suruali lazima ichole umbile lako. Kwa hiyo mwisho wa siku unaingiza dhambi za mawazo mabaya, na chanzo kinachotokea ibadani, Mungu asishuke, ni wanawake kuvaa mavazi si ya kujistiri. Sio suruali tu, yani maana yake mavazi ya kujibana bana. Waimbaji wa nyimbo za injili wanashona sketi, lakini sketi zao zinabana. Wanashona magauni ya sala ya kao ya kwaya, lakini yanabana. Nataka nikwambie, Biblia inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Kuvaa suruali kwa mwanamke aliyeokoka ni kujiingiza katika mfumo wa kikahaba. Ni kusema ya kwamba wewe uko njia mbili, upande mwingine unasoma duniani, upande mwingine unasoma kwa Mungu. Lazima ujaribu kujitofautisha. Nimeona sasa hivi kumekuwa na wokovu wa kisasa. Hitu wanasema kwa sababu mimi ni dunia ya leo, tunaendana ukisasa.
Mama mchungaji, unakuta mtu, nilikuwa namfuatilia mtu mmoja anahubiri hapo kwenye mitandao, ninampenda kweli kweli anafundisha. Nampenda kwa mafundisho yake. Nimekuja kuona mke wake wanatembea kwa pamoja, mavazi anayovaa mke wake, amevaa kisuruali kinambana, halafu anamtambulisha madhabahuni, amevaa suruali. Wewe mke wa mchungaji na wewe baba mchungaji, unamwambiaje mke wako avae suruali? Je, hili andiko hulioni? Linavyozungumza kwamba mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke. Hujaliona hili andiko linalomkataza mke wako kwamba asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, asivae suruali kwa lugha nyingine? Halafu nasema wewe ni baba mchungaji, watu sasa hivi wanafundisha mafundisho mazuri lakini hawayaishi. Hili andiko lipo kwa ajili ya mwanamke wako, asivae mavazi yanayofanya muonekano wa kidunia. Ukivaa, mwanamke akivaa mavazi, lazima maumbile yake yaweze kuonekana. Ukivaa suruali ile, maumbile yako yanaonekana, yanavuruga watu. Wanawake, kwa sababu maumbile yao ni makubwa, yanasababisha watu wanaingia kwenye anguko. Kabla hajaanguka kwenye anguko la kutenda, ameshaanguka kwenye anguko la kuwaza. Waimbaji wa nyimbo za injili wanajifanya kwenye, unakuta kwenye kwaya anavaa mavazi labda mazuri, lakini akitoka kwenye kwaya, ibada imeisha, anaenda kuweka mavazi hayo magauni, anaenda kuchukua suruali. Ukimkuta mtaani, unajiuliza kwamba haka ni Kaba Ahmed ama ni Kamara ya fulani kanapita, ama ni Kakaba fulani kanapita. Hafu kanasema nimeokoka, nampenda Yesu, ni Bwana wa mwokozi maisha yangu. Ukikaangalia midomo ni miekundu, ukikaangalia nywele ninakwambia lasta mpaka mgongoni, kanasema nampenda Yesu, Yesu moyoni. Ukiangalia makucha yake, makucha yako hivi, makucha kama kajini. Hafu kanasema kameokoka na kanaimba tunakuabudu. Wewe unakuna muabudu nani? Kwanzia muonekano wako, unatuvalia vimini, unavaa suruali, unavaa makucha. Nataka nikwambie mavazi ya mpasayo mwanamke, ya mpasao mwanaume, asivae mwanamke. Biblia inazungumza. Wewe mwimbaji wa nyimbo za injili, nashangaa waimbaji wa nyimbo za injili. Hivi wewe mwimbaji wa nyimbo za injili, hii Biblia unaisomaje? Na watu wanakuona kule nje, wanakutofautisha vipi? Kwa sababu wanaovaa kule ni watu wa duniani, waachie suruali. Wewe umeokoka, alafu ndo kielelezo, ni mwimbaji wa nyimbo za injili, umefungasha na maumbile yako, ni mwimbaji wa nyimbo za injili, umevaa suruali. Na siku hizi makanisa ya kileo ya hovyo kabisa, na wachungaji wanasema tunaendana na dunia. Mchungaji ametoa mafundisho kanisani kwake kwamba Mungu haangalii mavazi. Nani amekwambia Mungu haangalii mavazi? Unashangaa kabisa kwamba kwaya wafanyakazi wa kanisani, wanakwaya wamevaa suti za vitambaa, lakini ni suti zenye kuvu, ni za suruali. Ni koti lakini na suruali ya kitamba, mwanamke amevaa. Sasa zile vile vitambaa, kuna wengine wenye maumbile makubwa. Sasa unashangaa pala naimba Yesu anaweza. Akigeuka namna hii, tayari hapa na mwaga razi, wachungaji wanatazama pembeni, wanatazama. Na ndio maana nakwambia sasa hivi dhambi ya uzinzi ndani ya kanisa ni nyingi sana, ni kubwa, kwa sababu ya nguvu ya shetani ambapo imetawala juu ya mafundisho haya, yameondolewa, hayazungumzwi. Watu wanaogopa kuzungumza haya mafundisho kwa sababu wanaogopa kukimbia na washirika wao. Ewe mchungaji, lazima usimamie injili ya Kristo ya kweli. Sikiliza nikwambie kitu kingine. Sasa hivi unakuta kumekuwepo na makanisa huru, unakuta kanisa linaitwa kanisa huru. Nani amekwambia kwa Mungu kuna uhuru uliovuka mipaka? Kanisa huru maana yake wewe uende na suruali, hamna shida, Mungu anaangalia rohoni. Nani amekwambia kwa Mungu hakuna mipaka? Hakuna nchi inayoongozwa pasipokuwa na principle, kuwa na utaratibu, kuwa na mipaka. Kila nchi ina katiba na sheria zake. Hata serikali ya mbinguni ina utaratibu wake. Namna ya kumwabudu Mungu wa mbinguni kuna utaratibu wake. Enyi wanawake wa kirokole, lazima kubadilika. Sasa hivi makanisa haya, kuna makanisa huru, unaruhusiwa kuingia na suruali.
kuna makanisa huru, wachungaji wanasema kanisa huru, unaingia chochote, uingie na kimini hamna shida, uingie na suruali hamna chochote hamna shida, uingie na pesi bukta. Mwanamke anaenda kwenye mazoezi ya kwaya, mchungaji anashuka kwenye gari na bukta, ni mama mchungaji huyo. Na ninataka nikwambie, midomo yake miekundu, ukiangalia lasa ni ndefu mpaka mgongoni, alafu ukiangalia ngozi yake amejichubua, alafu ukiangalia ana viatu mpaka mchuchumilio, alafu ukiangalia amejazi ana maumbile, alafu anapita anasema Yesu ni moyoni. Maswala ya mwili, maswala ya nguo hayahusiani na Mungu. Mungu anaangalia rohoni. Sikiliza, imani bila matendo imekufa. Makanisa huru ni makanisa ya kishetani. Mungu hakuna sehemu ambapo ametoa uhuru usiokuwa na mipaka, usiokuwa na utaratibu. Watu wanaenda kuhudumia kanisani, mtu amevaa suruali, unakuta mwimbaji wa nyimbo za injili, mwimbaji wa kwaya, mwimbaji wa fellowship, na kwambia anaruhusiwa kuingia na suruali, track suit. Na siku hizi kuna track suit zinatoka kila siku, watu wanachukua track suit wanavaa, zinawabana, wanasema wanatumia, wanasema haya kwa sababu kunajisikia baridi baridi. Hakuna cha baridi baridi. Nataka nikwambie, mwimbaji wa nyimbo za injili, iwe kuna baridi, hakuna kuvaa suruali, vaa nguo za kujisikia. Jistiri, tafuta jaketi, vaa nguo, jistiri. Hakuna suruali ya mwanamke. Hata kama kwamba hii umeigeuza geuza, hakuna. Huo ni uongo wa nje, wa kipepo. Huo mwenendo ni wa kipepo. Shetani anashangilia hapo. Sikiliza nimwambie kitu kimoja. Nimeona kuna makanisa sasa hivi, unakuta wahudumu wale wanaohudumia wale watu wanapoombewa wanaanguka. Wahudumu wanavaa suruali, wahudumu wanavaa suruali. Nimeona kuna mchungaji mmoja yuko Kenya pale, ni mwanamke. Hapa yuko Kenya sasa hivi, ameolewa na muhindi pale. Nimemsahau jina lake. Sijui anaitwa Rukumari, sijui anaitwa nani. Ameolewa na muhindi pale. Yaani ule ukisasa ambao uendani na Biblia, anavaa suruali, anavaa kimini, anavaa, yuko pale, yanaitwa nani kule? Anavaa suruali, ana umbile kubwa, amevaa suruali. Halafu huyu anasema ameokoka na ni pastor. Watu wanasema wokovu wa kisasa. Na unapozungumza unakwambia wewe injili yako imechakaa. Hatuendani na injili hizo za mwaka 47. Wewe ni mshamba wa injili, hujui kuitafsiri Biblia. Nataka nikwambie neno la Mungu ni lile lile jana na hata milele. Halitabadilika. Suruali ni ya mwanamume na suruali na sketi ni ya mwanamke. Hakuna mabadiliko. Biblia full stop iko hapo. Sasa nazungumza na makanisa ambayo yalikuwa nasuzia, yanasimamia hii kweli ya Bwana kuhusiana na mafundisho ya mionekano ya nje. Kuna makanisa ambayo nayazungumzia yalikuwa na yamepewa dhamana kubwa sana ya kusimamia kweli. Nilikuwa naangalia misingi ambayo tulikuwa tunajifunza, wapo wa Sabato. Wa Sabato nazungumza na ninyi hapa. Mungu alikuwa amewapa dhamana ya kuweza kusimamia misingi ya kuambia watu ndani ya kanisa, kurejesha kweli kusudimue watu wa kuigwa. Sizungumzia habari ya dini mimi, nazungumzia watu ambao walikuwa wamesimamia fundisho zuri la kutokujichanganya. Na watu wakawa wanatoa mifano kwenu wa Sabato na maskofu wenu wakaanza kutoa mifano kwa wa Sabato. Kila kanisa nasema ukioa kwa wa Sabato hauna hata gharama. Wanaume walikuwa wanaenda kutafuta wanawake kule kwa wa Sabato. Sasa hivi hata wa Sabato wenyewe wigi liko mpaka hapa. Ukiangalia hapo unaangalia wa Sabato hapo, sasa hivi suruali wanavaa. Hata wachungaji hawaambii. Ukiangalia sasa hivi uwanja wanapaka. Ukiangalia kwenye harusi zao makeup za kufa mtu. Ukiangalia hata kwenye harusi zao unakuta sehemu nyingine tayari nao wameshafanyaje, wanaanza kuruhusu hata watu wanapiga muziki wa midundo ya kucheza. Maana yake mpasuko wa kanisa kuacha mafundisho yaliyo ya kweli ni kwa sababu ya upepo wa shetani unazidi kutikisa kanisa. Haya, tuangalie makanisa. Yapo makanisa ya EGT, makanisa ya Anglikana, makanisa ya Roman Catholic. Tuangalie
tayari kuna mtampasuko hata huko sasa hivi, tayari kumeanza mgawanyiko. Haya mafundisho yanalegezwa EAGT, watu wanalegeza. Ninashukuru Mungu makanisa ambayo yanazidi kushikilia sasa hivi, mawigi hawataki. Nimepiga mbiu sana sasa hivi kwenye nchi ya Tanzania hii, na ninaona makanisa ya EAGT, makanisa ya TAG na makanisa mengine yameendelea kuunga mkono hii kitu, kauli mbiu ya kuzuia hata ya mapambo ya kishetani. Nashukuru sana makanisa ya EAGT, nashukuru makanisa ya TAG na makanisa mengine ambayo yanazidi kushikilia hili swala la mapambo ya kikaaba na kuondoa, yanaondoa asili ya kimungu. Nimeona huko mchungaji Abiudi na yeye ameshikilia hili fundisho. Nimepiga kelele sana na watu wananiona kama ni mtu ambaye ni mshamba. Ni mtu nimechanganyikiwa, sijui wito wangu. Inapaza sauti kuambia makanisa, rudini katika kweli. Hapa sizungumzi habari ya dini, nazungumza na watu ambao walejeshe, wameiacha njia ya Bwana. Haiwezekani mwanamke anasema ameokoka, lakini muonekano wako haufai kabisa.